Rais wetu anatabua Mkenya wote kama anatosanisha wote. Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country, because all Kenyans pay taxes. Na kwa hivyo mkiwa hapa, mjue ya kwamba, serikali yetu, tukiongozwa na president wetu, His Excellency William Ruto, na makamu wake, sisi hatubagui mwa Kenya. Kama ni ugawaji wa pesa ya budget, vile tunagawa ya kaunti zingine zote, diyo tunagawa katika kaunti zile zingine zote. Pesa tunagawia all the 47 counties, we look at Kenyans as all deserving Kenyans, kwa sababu wa Kenya wote wanalipa kondi.